Jamani twendeni. Wewe pisha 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 pisha. Na hapo ndipo utaona vijana walivyo imara na strong katika mambo yote. Ni vijana wa kanisa la Ahadi na tisa wa Sabato, pengine uwezi ona. Vijana wakakamavu kabisa namna ile na sasa wanaenda kusimika bendera zikiwa zinapokelewa pale na viongozi wa Yesu wa Yero, wakiwa wamependeza kabisa kwa uzuri. Ndio ndio. Lakini baada ya hicho kikosi naona kikosi cha vijana wadogo Adventure lakini wamependeza vizuri na sale zao pamoja na viongozi wao wakijongea mahali hapa. Wafunguzi wamependeza kabisa. Hapo walinambia wafunguzi hawa ni vijana wenye umri wa miaka 4 mpaka 9. Vijana hawa wanakuwa na madarasa yao ya kujifunza. Ndio ndio. Darasa la kwanza wanaitwa Mwanakondoo na ndio waliotangulia hapa mbele. Mwanakondoo hili ni darasa la miaka 4. Lakini pia darasa la pili katika chama cha wafunguzi ndio ni darasa la kinda la awali. Kinda la awali wale wafunguzi wenye umri wa miaka 5. Lakini pia darasa la tatu ni darasa la nyuki wa shughuli. Ninaomba walimu tuwapange wafunguzi wamesimama bila msaada na ili hali walimu tuko, hebu tuwapange vizuri wasimame waangalie mbele. Na darasa la tatu la wafunguzi hili ni darasa la nyuki wa shughuli. Hawa ni vijana wenye umri wa miaka 6. Na darasa la nne katika wafunguzi ni darasa la mwali wa jua. Hawa ni miaka 7. Tisa. Lakini pia baada ya hapo, baada ya kuwa wafumbuzi wameingia wale vijana wa umri wa miaka 4 mpaka 9, kikosi kinachofuata sasa ni vijana watafuta njia. Ndio. Vijana watafuta njia hawa ni wale wenye umri wa miaka 10 mpaka 15. Ndio. Wanakuja wakiwa wamependeza kabisa katika sare zao nzuri. Amina. Labda utuambie darasa la kwanza katika chama cha watafuta njia ni darasa gani? Watafuta njia wana madarasa 6 na darasa la kwanza watafuta njia ni darasa la rafiki. Darasa la rafiki, tunaomba muongeze mwendo muda wetu sio rafiki. Hawa ni wale vijana wenye umri wa miaka 10. Wewe. Darasa linalofuata ni wale wa umri wa miaka 11. Ndio. Hili linaitwa darasa la mwezi, tunaomba muongeze spidi. Muda wetu sio rafiki sana. Darasa la kamavu kwa haraka. Na darasa la tatu katika watafutia ni darasa la mkunguzi miaka 12. Mabalozi, mabalozi naomba muunge hapo haraka haraka. Yeah.
bagaimana malezi ya kiadili kita sabana na kewana wako vizuri katika sare zao katika siku hii ya leo. Hatujawaacha na wako nyuma, wako mkaja kabisa kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Ikiwa wewe ni mzazi uko hapa na ikiwa mtoto wako hayuko katika kundi hili, hebu jihoji na utafakari na uchukue hatua. Tumefundishwa juu ya malezi namna ya kuwalea watoto wetu. Ikiwa kama mzazi hautachukua jukumu la kumuingiza kijana wako katika jamaa, ipo siku Bwana atakudai. Wamependeza kabisa Master Guide mafunzoni hapa. Wanakuja kwa ukakamavu wakiwa wamependeza sana. Kule nyuma ninawaona Master Guide na FYA yao wakuja wakiwa kwako wewe mzazi ambaye una mjana wako na mtoto wako ambaye kwamba umeona ya kwamba hayuko pamoja na hili kundi, hivyo hujachelewa, bado tunakualika na jina la Bwana litatukuzwa. Rafiki yetu mpendwa.